Stefan Azizi Ki ameanza kona fupi. Tumone Stefano Beno David Kakolanya. Positioning na namna ambavyo na sweep ni moja kati ya kitu, na hii ni attempt ambayo ilifanywa na Stefan Azizi Ki. Beno David Kakolanya akafanya save. Tupa Shaban Juma Azizi Ki. Damu ya Sadio Kanuti wa Simba na yeye kwenda kwenye kitabu cha Eli Sasi. Ilikuwa ni msuli. Lakini safari Khalid Aucho. Good pass. Stefan Azizi Ki kwenye miguu ya Kalala. Fisto! It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa. 45. Amenyosha mguu Stefan Azizi Ki kwenye eneo la mwisho, ilikuwa ni Fisto Mayele. Stefan Azizi Ki anasogea kwa nguvu sana. Stefan Azizi Master Ki ruka kiunzi cha kwanza. Chapili ni kwenye njia. Wamegia Bernard Morrison. Mana kubwa ambayo ameileta kama ukiangalia kwa jicho jepesi. Stefan Azizi Ki amepenya vizuri, sasa iko ndani, anajaribu kutafuta. Oh! Mayele. What a miss. Kuna mtu alienda kichwa kichwa akakuta pale pale padogo katikati ya miguu. Nafasi ya maana ya dhahabu kabisa. Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa. Tulia kwanza. Nani yupo? Ikapita. Fisto Kalala Mayele, upewe nini? Magician Stefan Azizi Ki.